Sijui kwa nini nimempenda mwanaume huyu kiasi hiki. Moyo wangu haueleweki tena. Habari, kabla hatujaendelea, naomba usubscribe, ulike na kisha niandikie kwenye comment unaangalia simulizi hii ukiwa wapi. Chini ya bahari, mbali na mwanga wa jua na upepo wa dunia, ipo nchi wanayoishi samaki watu maarufu kama nguva. Nchi hiyo ilikuwa ikiitwa Zilinda. Maisha ya huko ni kama hapa duniani. Wana majeshi walinda nchi kwa upanga wa ajabu. Wana masoko na barabara pia. Ila nchi hii haionekani kwa macho ya kawaida. Nchi yote imefunikwa na nguvu na uweza mkuu unaofanya hata samaki wa baharini wakipita karibu na nchi hiyo wasione chochote. Na nguva hao hawazeeki, bali hufa tu pale siku yao inapofika. Yupo nguva mmoja msichana anayeitwa Selena, mpole na mrembo sana. Alikuwa nguva pekee aliyezaliwa na nywele za rangi ya dhahabu, jambo ambalo halijawahi kutokea katika historia ya taifa lao. Nywele za Selena hazikuwa nywele za dhahabu ya kawaida. Ni nywele zenye uwezo wa kufufua mfu aliyekufa, tena kwa kuziweka tu kwenye kichwa chake. Hii ilifanya wafalme wa dunia kumtafuta kwa uchu, kwa kuweka ahadi za pesa nyingi sana kwa wawindaji wa bahari kama watafanikiwa kumpata nguva huyo mwenye nywele za rangi ya dhahabu. Maelfu ya nguva waliuawa katika harakati za kumtafuta nguva huyo. Rangi ya maji ya bahari iligeuka kuwa nyekundu. Hayakuwa mawindo ya kawaida, bali yalikuwa mawindo ya umwagaji damu mkubwa sana. Baluti nyingi zililipuliwa katika eneo la chini ya bahari, na hawakufa nguva pekee, hadi viumbe wengine wasio na hatia. Bahari ilikuwa imejawa na hofu na ukimya mzito. Maji yalitembea kwa huzuni sana, ni kama pia ilikuwa